Because when you want to go out, we tell you you should not go. We are very strict. Even myself, I've been there, and I'm doing it every day. And you think I'm archaic, and maybe I'm coming from those ages in the past of maybe of Kinafero and all that. But we know, you know, young men and women, our love is ingrained in your safety. So sometimes, because of what is happening around the world, the drugs and everything and the wickedness that is around, we do not want you to go out. We want you to remain within the place where we think you are safe. And that's why sometimes we don't discuss with you, but we just say, you stay and go nowhere, no question us, and we have no answers. But we are willing to have a conversation where we meet with you, where we can talk with you. Because you are living in another age, we must admit that. These are people with a technology that you yourself, your analogs, right? You have to run to those, you go through an operator. These ones, they just, at the touch of the button, it is the shop, it is the library, it is everything. Everything is there at their fingertips. And sometimes when they are there, we don't even understand what they are doing. We want those phones to be off their hands, but it is like it is their life. What we need is to teach them to be responsible so that as they use their technology, they use to profit themselves and to be safe. We shouldn't fear to the level we are not communicating. And I think my president here, that is one of the issues you have with your parents, right? That is one of the problems we have, isn't it? That is one of the areas we must be able to have a conversation, right? Because you don't understand me and I don't understand you. My last born is 31 years. Please sit. When they were young, I would speak with them. We were friends until they started locking me out of their house, of their room. I go there, I'm supposed to knock in my own house. I go inside, he's angry. And I'm wondering what he's angry about. Just a room. And the room is in my house. And I'm cleaning it. And sometimes I even make the bed for him. So what is so big? I used to ask myself, what is it that is making this man so angry? In fact, I'm coming in to ask him to come for dinner. And he's angry, he's turning black. Until he started to explain, you know, this is my room. This is my space. You don't just come, knock. I'm not saying you don't come in the room. Because I wanted to know, what is all this? The house is mine. We are the ones with my husband. We are the ones who are paying for everything. And this guy is telling us, knock, knock. And he told me, yes, it is your home. And we respect that. You are my mother. I respect you and I honor you. But this is my territory. I'm no longer a child. You may come in and find me dressing. And then I go and ask, I dressed you even when you are young. Then he said it was that time. Now it is different. I'm a man. And you see, we continued to engage until I understood where he was coming from. Now he's a man. And I realized I have another man there.
the Rigiji. He behaves the same. And therefore, there was a little man that was now starting to emerge and trying to mark the territory. And the territory must be respected by everybody, even his father. Eza kutenda mambo makubwa zaidi ya niyo. Baba, tunatoa shukurani za dhati kwa sababu ya kipindi cha tofauti ambacho umetupitiliza kupitia kwa mtumishi wako. Tunaomba kila neno lililopita likasababishe matunda yakapatikane na kuonekana ndani na kupitia katika maisha ya kila mmoja wetu. Tutapenda kujikabidhi mikononi mwako sawasawa na jinsi ambavyo neno lako linavyosema ya kwamba neno linalotoka katika kinywa chako alitakurudia bure. Tunatangaza katika kikao hiki neno lililopita litazaa matunda. Tukitoka hapa tutafanyika baraka katika bibi vyetu, katika makanisa yetu, katika boma zetu, kila popote tutakapo kanyangwa kwa msingi ya maneno yenye nguvu yaliyotokea hapa, matokeo yataonekana. Tunakuenzi, tunakuadhimisha, tunakutukuza, tunakurudisha shukrani. Tunapenda kushukuru kwa sababu ya chakula na kipindi ambapo tutapumukana hapa tuanze kuingia katika manikuli. Tukitakasa kile chakula kifanyike baraka na afya katika maisha ya kila mmoja wetu, huku tukizingatia kila chochote kilichoachiwa hapa. Chakula cha rohoni kilichoachiliwa kikasababishe afya ya rohoni katika maisha ya kila mmoja wetu, na chakula cha mwili tutakachokipokea kifanyike baraka kwa ajili ya kila mmoja wetu. Utukuzo mfalme na kuinuliwa. Asante kwa kusikia maombi yetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, na sote tuseme asante sana. Na sasa nitamuomba mgeni wetu atakapokuwa akiondoka kwa hiari pamoja na makamu chancellor. Nitaomba wengine wote tusalie mahala tulipo tukiwa tumesimama hadi atakapoondoka, kwa sababu iko mpangilio ambao tutakuwa tunaweka. Wanafunzi tayari wako na mpangilio wao, kwa hivyo viongozi wa kidini tutasalia tu, alafu nimwalike Askofu Simon aweze kuja atoe maelekezo zaidi. Lakini kwa sasa mgeni wetu rasmi anaendelea kuwasalimia na kuwapongeza viongozi wa kidini. Studio unaweza tuwekea mziki tu chini chini anapoendelea kuwasalimia wachungaji. Nadhani itakuwa vema tukiwa tumeketi. Itakuwa vema tukiwa tumeketi. Hata mgeni wetu rasmi anapozunguka akiwasalimia viongozi wa kidini.
wako